alikanyagwa na gari this direction. It was bad. It was a very bad picture according to me. You always say money God. Kanjo ilimshika ikamrusha kwa gari. Na tena ilikuwa inapiga malisasi juu. Tumepoteza maisha ya street vendors kama 11 hivi. I think to be precise, huyo jana sasa wamefika 12. Na ukinya tuende mbele ya kumuinukia kinya kule ya kwetu. Kifo yake inauma sana. Juu mkijana mdogo sasa hata nini. Kitu ya muhimu sana ni witness protection. Sababu tunaona sasa hii intimidation inaweza fika mahali ambayo tutakuwa sasa tunaendelea kuruzi watu ambao ni innocent. Watu waneshe strategic place mali tunafaa tuuzie. Juizi my errands tumechoka nazo kukimbia hide and seek. We are tired of those issues. Some of us we are parents, we are responsible. Unafikiri mtu yako atakula mawe na nakungojea dadia utamletea dish? What do you think about it? You rather put yourself in my shoe, you know what I'm talking about.